haifungi. Ninawatafuta mimi, unafanya siasa. No, professor. No, professor. This no. Doctor, we can't. I work hard every night. Naendelea kutoa historia. We have to stop this politics. Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Mkuu wa mkoa anashinda kura kuku rais. Wai! No! Nimetafuta ardhi, nimetafuta wawekezaji. Unanifanyia siasa. Wai! Mkuu wa wilaya anashangilia mimi nipongee. Wanalipa ratibati. No! I better die today. No. No, I understand. Subiri tuzungumze, hatujamaliza. Wewe kaa chini, nitakusema. Wewe subiri chini tuzungumze, hatujamaliza. Wapi? Wewe kaa tuzungumze, anafanya siasa. Okay, stop the politics. Let's stop the politics. Let's stop the politics.